nimekuwa nikijiuliza, was I born to suffer? Mbeki ribo ni question tag. Eh. Was I born to suffer? Must I suffer? Suffer in T.E. Suffer in T.I. Hadi ya kutudanganya valesha. Suffer in T.E. Suffer in T.I. Was I born to suffer? Eh. Wasn't I born to... Wasn't I? Akitako ngeina wanchaba yena wana. Mieronde. Asuta. Nimeka nikiuliza mama. Unasikia leo sauti iko. Yes. Mistari iko ndani. Ama tunda kwa nyomangi kwa mnyozi. Aya. Yani umayete kuna hile naturally. Yeah. Unamono previous hili engo meyacha. Nyume yetaracha. Iyargo tera. Douglas ino umano umakambo. Umanye wote ukero wasogete. Eba. Kwa lengo kuya koko kia bantu alikuwa wabika bantu balira. Yes. Eh? That is true.